Kwingineko, Kamishina wa Kaskazini Mashariki John Otieno amewapa machifu muda wa wiki moja kuhakikisha wanafunzi ambao wanafaa kujiunga na kidato cha kwanza wamefanya hivyo, la sivyo hatua ya kinidhamu itachukuliwa dhidi yao. Kamishina huyo alisema takwimu kutoka Wizara ya Elimu ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza na sekondari msingi kutoka eneo hilo sio ya kuridhisha, na ametoa amri ya kuwepo kwa 100% ya mpito. Akizungumza katika mkutano wa machifu na manaibu wao kutoka kaunti ya Garissa, Otieno vile vile aliwataka machifu hao kuwakamata na kuwashtaki wazazi ambao wangali wanawapasha tohara wasichana. Hapa kwa mataa ama jijini, utaona population ya watoto shule ni very small, kidogo sana. Lakini kwa kijiji, wako wengi sana. And you see now, I don't know why now these parents are not taking the children to school. Kuna hii mambo ya duksi. Lakini duksi, watoto wanaweza soma duksi pamoja na shule. They can integrate. We are going to start or launch a mop-up exercise to make sure that all the students, all the pupils who are still at home go to school. We cannot have a situation where over 40% of those who are supposed to be in grade 7 are still at home.